Kwa wengi, biashara ya kuuza chakula ni kama biashara nyingine tu, ili mradi mtu aweze kujikimu kimaisha. Lakini kwa mama mmoja aliamua kutumia ujuzi wake wa mapishi na haswa vyakula vya kienyeji kuhamasisha watu kuhusiana na lishe bora na pia kuwainua kiuchumi kina mama waliokuwa na matatizo. Hii leo mmiliki huyu wa mkahawa wa kienyeji hapa Nairobi ndiye ambaye tunamvisha taji la mwanamke bomba kutokana na tabasamu alilowapa kina mama ambao wengi walikuwa wamekata tamaa kufuatia hali ngumu ya maisha. Karibu, karibu sana. Hawa ndio wamama wa kienyeji. Kwa majina naitwa Miriam Nabakwe. Mimi najishughulisha na chakula cha kienyeji kutoka Western Kenya. Nilijishughulisha na hii biashara na hii kazi kwa kuanza na mboga. Mboga za kienyeji. Hiyo ilikuwa ni 2014. Nikasema wacha nianze hii kazi kwa sababu kuna watu wanafanya kazi hawana hiyo saa ya kwenda kutafuta hizo mboga. Hawana hiyo saa ya kutayarisha. Hata kama umeajiri msichana wa nyumba, hana hiyo saa, pengine akona kazi zingine zenye anafanya. Lakini sasa kuhakikisha kila nyumba inakula chakula healthy, wacha ni bridge hiyo gap, ningi hapo ndani nifanye nini, mimi ndio na tengeneza hizo mboga na uzia watu. Hapo awali nilikuwa nafanya kwa hotel industry. Niko na food and beverage management background. Nimefanya kwa hoteli kadhaa. Lakini nikakuja nikafikiria, kwa sababu mimi nilikuwa na bahati, nilikuwa na nyanyangu kabla afe. Na pia babangu anapenda kupika. Na katika hizo siku mimi nilikuwa napenda sana kujifunza hii upishi kwa nyanyangu na babangu pia. Juu babangu alikuwa last born, so alikuwa sana sana yeye ndio ako na nyanya. So akajifunzia upishi hapo, of which ye bado ni mpishi mpaka wa sasa. So nilijifunzia hiyo upishi hapo na nikaona hatuja hii generation ya siku hizi wengi wao wajui kupika hizi chakula. So nikaona wacha nijaribu kama biashara. In fact, nilikuwa najaribu tu kimchezo, nikiona wacha nione kama itaendelea vizuri, na nilikuwa nafanya kazi kwa nyumba until 2017 ndio nikaanza kuwa stable. Nikaishika kabisa, nikafocus, na ndio nimefika kwenye niko saa hizi. Miriam, tukiangalia hapa tunaona idadi kubwa ya wanaofanya kazi na wewe ni wanawake. Unamudu vipi? Ni kazi ya wamama kusema ukweli. Kudondoa mboga, kuosha mboga, hiyo ni kazi ya wamama sana sana. Na niko na hiyo passion na wamama sana. Because vile umeona hao wamama wanapenda hiyo kazi yao, na wengi wao wako na miaka imepita. Na kuongeza kwa hayo, hao wamama hawana nguvu ya kufanya hizi kazi nzito nzito. So nikaona kama ninawapatia ajira kwa kazi kama hii na wanaweza jimudu kimaisha, mbona nisifanye hivyo? Hao mama ndio wanaelewa hii chakula cha kienyeji vizuri sana, especially hii chakula ya Western. So nikaona kufanya kazi nao itanisaidia hata mimi mwenyewe kuelewa hata vitu zingine zenye sielewi. Because before nilikuwa sana sana napigia babangu kumuliza hivi na vile. Lakini sasa vile hao mama wako unapata wanakuja wanakuambia pana hii tufanye hivi tufanye vile. So tunasaidiana na tunajengana. Tuko na combinations more than 17 za mboga za kienyeji. Actually zimefika 18. Alafu tumeongeza protein items. Sasa tunaangazia sana sana zile chakula za kitambo. Tunaita village experience in the city. Yani zile chakula ukitoka Nairobi uende mashambani, hiyo ndio chakula utakula. Sasa unaweza ipata hapa mjini. Sasa hizo mboga tunaziuza kwa package, customers kwenda kukula nyumbani, kujipikia wenyewe, kujimalizia, ama pia hapa kwa restaurant wakitaka kumalizia kuonja hizo mboga wanaweza zipata, kwa sababu kila siku tuko na mboga tofauti zenye tunauza. Tuko very active kwa social media. Hapo ndio tuna advertise, alafu pia tumeingia kwa hizi delivery apps. Huko ndio tunapata customers wetu wengi, wanatuona mtandaoni alafu wanatutafuta. Tushafungua pia website yetu, iko active. Wengi wao wanatujulia mtandaoni, wengine wanatujua kutokana na word of mouth advertising. Customer fulani pengine amenunua mboga kwetu, amekula chakula kwetu, anapeleka ujumbe kwa wengine, anawaambia tembeeni hapa mali kienyeji store, mtapata chakula mzuri. Hivyo ndio tunapata customers wetu sana sana. Na wakati huu wa corona watu wengi wanalalamika kwamba biashara zimeathirika, lakini wewe tunakuona bado uko sawa. Pengine siri ni ipi ya kuweza kukaa katika biashara wakati kama huu?
Ile kitu imefanya tukasimama kibiashara ni kwa sababu tunapeana chakula healthy. Na sasa hii wakati wa corona kila mtu anajaribu kula chakula healthy. Na pia ni concept mpya. Hii concept nilianza nao ni concept mpya. Ni kitu unique ambayo sasa vile ilikuja katika market space watu wali appreciate vizuri. So ili raise your curiosity in the market, watu wanakuja wengi, wanataka kujaribu kutoka tribes tofauti. Alafu kuongeza kwa hayo pia, chakula yetu iko halal kabisa. So mtu yote anaweza enjoy chakula hata kama ni Muislamu ama ni Mkristo. So tunazingatia kila mtu, na tunataka hii chakula pia ifurahishe watu tofauti, wafurahie na wa benefit hiyo health, wakuwe napate hizo health benefits za hii chakula. Tunaziita simondo. Hizi ni firigisi za kuku ya kienyeji, si firigisi za broiler. Mimi ni mwanamke bomba kwa sababu mimi siko najua naweza ajiri watu kazi. Nimeajiri watu wengi, niko na staff kama 20. Sikuwahi fikiria kimaisha naweza ajiri watu 20 kikazi. Sikuwahi jua naweza kuwa na hao wamama wanafurahia, wamekaa hii miaka yote, hatujapoteza hata mmoja. Nilikuwa tuna vibaro ya kufua. Kazi kama hizo nyingine inapotea, unakaa tu kwa nyumba. Lakini nafurahia, sinaamka kila siku niko sure nitaenda mahali fulani. Imenisaidia hata nalipia watoto school fees, nanunua chakula, singoja angi muse. Vile hii biashara imegrow kufika kwenye iko ni hawa wa mama. Tulianza nao chini kwa nyumba tukikaa sitting room, tumegrow nao kufika kwenye wako. Hiyo inamaanisha wanafurahia kazi yao na wanataka kukaa na sisi.